Inua mikono yako tuambie Bwana jambo. Maana yeye ni mwaminifu siku ya leo. Tunakuinua Baba, tunakuinua. Tunakuinua siku ya leo. Wewe ni Mungu unayetengeneza njia. Katikati yetu unatengeneza njia Baba. Tunakuabudu, tunasema ni wewe. Ni wewe Ebeneza. Ni wewe kimbilio letu. Ni wewe jemedari ya siku ya leo. Baba tunakuita. Tunaita
Hey!
Asante Bwana. Maida. Kuroi mashika na bayanga. Reketele babosika na bakanda. Rikando baboseke na babosaya. Rikondo babosaka na bayante na babosaya. Rianta na baboseke na kandi na babosaya. Makoro babosheke na babosaya. Asante glory kanda na babosaya. Asante Mungu kulibakanda na babosika huduma wako. Reketele babosaka na bayante na babosika. Utamtumikia Mungu, utafanya kazi ya Mungu. Mungu anakuweka huru kuanzia sasa. Utalibakanda libosika na kulibosaya. Utafungua wengi, utalibasaida. Utagoma wengi, utalibasida. Santele na babosaka na baboshanta. Santele na babosika na babashanta. Asante likaenda na babosika na babo. Andere na babashika na na. Ninafungua kipawa ya kutabiri. Ninafungua kipawa ya kutabiri sasa. Ninafungua huduma ya kutabiri. Patia hiyo mic ya wimbo ambayo imekuja kwa mdomo yake. Imba hiyo wimbo saka la basaita. Imba laita glory. Makoro boshika ndara bosai. Imba laita. Asilia kibali tsoma. Kamera sasa. Reketele bosika la bosha. Reketele bosika. Wakana sema sikupenda kwa. Wewe kiumeni chati. Reketele. Asante Bwana. Toa hiyo wimbo. Msaidie afunguke kwa imani. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Unasema vilivyoliwa na nzige vinarudishwa, vilivyochukuliwa vinarejeshwa. Amekuja mbele zako Bwana, mkumbatie siku ya leo. Inua huduma wake, mupe kila anachohitaji, na utakapotenda atakutumikia kwa roho na ukweli. Atakupa sifa akisema wewe ni Mungu. Ndiposa amesema amekuja kwako siku ya leo. Wewe ni Mungu, unatenda mambo makubwa. Uinuliwe Kristo na upewe sifa. Kwa jina la Yesu tunaomba tukisema amen. Shangwe na vikelele kwa